wa mpango mamba yele kubadinya shangali yake makwetu mayetu mbaza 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 huyo mwana bada nitupia malisha kwa jika rushi ni kunawa maji mbaza napenda ni abalika suku... ni abalika ni malisha kwa jika malisha kwa jika nini kama bada chika mkanda yini kusema nini shiri kusema mnawa batika wana tuchunga bale batoto bada nandika mkanda abalisha kunitupia mbaza shitalana mnyuma na Mungu wa kumbiku. Basi ni kunaweza kukanisa yetu baba mbuya nifungia mkanisa mbaza mbaza nato tuwezi tumuone kwa yere ba, munawishe babibi yenu hee unashikia mbaza tutakuya nasa ya desere trans mbaza desere desere mbaza ni kunaweza kukanisa yapa sasa mbaza batoto tuiko naweka mkoshi la mo, ni nani mbaza kwa ujo uye misome mishi mishikia mbaza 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 yati mbaza yata angali ibibiyana kwa tuka mbaza kwa yere kwa tuka kule kwa unisha mkana mbaza kutuma mkanda kutasha yile kiki yako kwa mkanda yoba tutubia. Papa angalia maneno ya Muganda. Angalia maneno ya Muganda. Ngani refa nini? Mimi niko na kisatiri mwasekirite. Baba nanjika nini? Bada sima kuna kuna lewa. Kama ulisha kuwana luji ni nini? Aa, mimi shika tale kusoma. Mimi natafuta meni yuwa mweba nanjika nini? Bananjika nasema. Eh? Tuiko na kuya Musa ya desere di matin. Mishi tala na kudimba. Mama, unawe mai mzuri sana. Bana weka kuna mzuri sana. Tuya nini? Bada mitumia mwemukanda. Si natokelea pa mnyumba yakapenda. Ba, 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 baba ndiba nilimtumia mwe mkanda. Badisha kunitumia niko natoka. Mna mimi na mkanda mnakuwa nayo kwangu. Sikapo chef mnafanyaga tapa kunilipa makuta ya nyumba, mwe bele mnakuwa kuilipa. Oh. Ole bana nilimtumia mkanda boga tu bavule bila ndeta. Jo mkuu yako. Chafu ni nini wewe chafu nimelisha kwa nje? Sasa wewe unasema hako nini? Nu somne bandi. Papa ni vile badisha kwa jika. Chafu ni bana jika. Ah, nitalala kukanisa leo na yeye mwenye baba mbuya alisha kulomba misa leo. Tutalala kule. Bandi, okay, nale kwenye komesa batabeba tobintu yote muyo. Makamate, banja mikuna mikuru. Banja nikuna mikuru. Angalie mubebe mubebe hii mkanda. Papa. Ni nini mpango saa yote makile? Nashinda tena kupumzika. Bana chika bana chika vitu vibaya. Sasa mama mwe unalia mbele nini? Baba mimi ni mkulu. Bana kamata mkanda, bana njika. Sio bana sema mko natupa tu papier. Bana tupa papier kwake. Kesho mishiwe kama nyimbi batatupi. Kesho yake mvule batatupa mule mlango. Shiwe kama kama mimi mko mlango wako. Ndio paka na mtoto wangu mwanaume. Bwana kananjika hivi bwana kananjika bya mambe kachi ya mai batu banawe. Mimi nitafikia wapi? Baba galia mikuru ya mama yako ilishakuwa. Yeye tu baba anasoma. Ndio na second in land na mimi nabeba mimi nasoma. Ndio paka vile balisha kwanje. Papa. Wewe jogo baba yetu. Wewe ndio mwenye baba. Baba mama yetu. Hii bana hii ana boba nanjika. Alisha kwanjika utaleta akili. Bintu unatafuta makuya kwangu mimi kuna mkulu. Ah, bado nitamani yako kumbe. Baba tutakule. Angalia mwa wote mwiko unai mwiko neka la museme kitu tu mulicha kwa sima huu ndio atakapokoni wake kalina bata kwa bata mwisha kalina wangu na yeye kalina atake kushikia kuacha hiyo mama. Alisikia na tala ende kwa kwa mama. Mama, mimi mkulu gani kitu tufanye? Mama, papa. Hii ana mkandele bana njika sima kama ni bei unakuyu. Ah, unaona roho mbaya yako baba. Baba alisema atakuwa shuka. Soma mbele wewe mwanaume mumpango. Mishakona deja. Wewe mwanaume mumpango sio baba alisema atakuwa shuka. Mishakona deja ni mkanda ya reji dezo. Mkanda ya nini? Shidezo ya mai njo barikuwa kuleta bakute mtu baneeka pale chini. Hii ni mkwanda ya reji. Chi ya mai, hii kashe ya ruji munaona hapa. Haina babadi. Donc ni kupire. Attention, batapita kwa kukata. Mtu kuna mariere umwa tuyaripaka. Njo banaweka hii ruji. Hii ni kusema hii mkanda. Ile vale anjika hao kapena huu kwa masimu hile. Kasa mwani hii toka kule. Kusema sima mwani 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 sima Imi ni kutisha angalia. Mimi ni katana kusoma. Mimi angalia mimi nasema nao. Kama mimi nasoma bataniona bule. Si mimi ni kana kimya. Mimi nasema nao. Pale wewe utakuya. Si baada ya chika hapo rezide sio ni mali. Si baada ya chika hapo rezide. Baba kwa nini kusoma? Ni pende wewe kuye. Ni reshi ni reshi mimi. Nende kwa shaka kwa ni reshi haina baba ndio. Atuyaripa ndio tuko na ndeni ya mingi sana baba. Baba sema mbele ya kweli ni régie des eaux. Ni régie des eaux. Wewe unataka kutampolizee kwa tu. Hapana ni régie des eaux atuyaripa. Ile sasa shia atuyaingia hapa wewe ulikuwa na ndeni. Hii atuangalie shie. Factory hii. Tunaye shii tutaripa ni hii. Hii bana njika hii. 45,000. Ndio tutakabrana mumpango. Hii bingine hivi ma million ni wewe. Aina mkanda ya babandi. Hapana, ni ya mai papa. Aina babandi. Mwanzo tuweka kwa na les. Aina babandi. Mwanzo tuweka kwa les mpango. Makelele cha kwa cha kwa. Ilikuwa ni mkanda ya reji. Mwanzo kutushikia kami na madame tunafua makelele mpango. Amwe kaleka nili ya kwa. Kufanya makelele shikama mkuna biyakuri ya mnyumba. Ile njale kwa mnyumba ili mutafua makelele. Auda tada haya, sumu shoku tushikia tunafua makelele.
magari ni shikama mnyumba muku makala, muku bunga, muku mafuta. Angari, ilikuwa sauti ya mwisho kusema vile unashikia, asema usho kutushikiaga shiku kufuwa makarele mnyumba. Mwana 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 kufuwa munapata papia, munasoma bie. Amshikia tai. Wewe unionekanisha tu bule kumacho huu baere na nyeshimu. Lokatera nyeshimu yaga sema wao mimi nishinda kusoma. Yo mimi mambo ya kuisha mkanda yako huyu msharete kwa hapo. Njoo mambo mnenda kuisha leo kwanza kuisha mambo ya mambo ya huko. Njoo inakuwa kisiko ni kwalo upate sababu. Mkanda yako ni msharete tufanye. Baada mambo yako ni nini? Baba anasema na mumisa. Mtoto mkanda yako msharete. Papa mansema. Mimi nakapata mishumo. Mimi nakapata kile katoto yako tunaenda kufanya makontena ya kudepusha ndani ya kule kwa costa kule. Mubara. Utaona sasa si nimpeta hii basi kuzungulisha mpisi. Hata kivuna kizunguluka sasa. Papa. Donc vous n'avez pas besoin de vous faire confondre danse. Angalia. Vous êtes assis de reconnaître. Et vous pouvez. Catote qui doit. Pas qu'il. Mais c'est ni comme un pain, vous y. Il est comme un pain. Un pain. Un pétard. Pas que vous connaissez ma limite, Kani. Un pétard. Vous êtes un pétard. Angalia, cabéo. Un pétard. Eh eh. Baby. Ninja chérie. Ça va. Ou bien. C'est moi. Ça va. Et bon, t'as une chasse, c'est ma ou à tourner dans ma côte. Là, on est guise au bois de mon fou pivi. Et quoi, le fatigue à pas? Zou. Ou comment? Pardon papa, dis-moi de te demander les chers. Oui, vous n'êtes. Pardon papa, demande les chers continuer. Vous n'avez pas pu demander les chers. Oui. Le cœur que t'as fait. Pardon papa, c'est ma mère. On peut savoir ma carie, ma carie. Ah ben ouais c'est ma. Il m'a choumé qu'il s'agit de Bika. Baba, dis-moi qu'on a quoi à table, n'a pas quoi parler. Vous t'as monégrisé parce que vous mettez dans tout papier. Vous mettez papier, on ne peut pas vous semer. Papa, mon âge est coulé. T'as pas dit quoi à vous semer Clinton. Papa, on est même là pour le fic. Que quoi, on est les quatre, on est quoi, on a fait une répétition. Papa, Papa, tu vas nous expliquer. Na joka mako mtu kusa baba yangu papa. Acha ni kusa. Aina sasa ni kusa baba yako mama, niko baba yako. Sawa papa. Unaangalia unyangalia tu unyangalia ndefu, unyangalia kidari yangu. Mimi siwezi kwa mtu mdogo yako. Kubwa mkubwa yako. Mimi nasikia papa. Mimi acha tu nikuexplique mambo. Papa binanifika hapa. Binanifika hapa. C'est pourquoi mimi najidecide leo. Papa bwanangu ananilongofia sana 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 sijui kata kuexplique. Je bwanangu ananilongofia sana. Mimi leo tuko naye kunyumba. Paka tu anafika tu. Yeto kufika. Asoba na muta tena ku réunion. Sasa mimi nasema hapana, trop c'est trop. Mimi namfuata. Na muona anaingia mwipango. Anaingia mwipango. Mena ule Sarah, mimi najua kama yeye ananitesio sana bwana. Sasa wewe chuma majuku papa. Mama mimi sikukate. Bana sema kwa anglophone is time the man. Hiyo tu unanikata hapo nilikuwa mambo yangu ya repetition. Mimi nakushikia wewe una muzika. Wewe una usicho vile wewe una muzika. Una muzika papa. Nikusema bwana yako. Anakulanda sema panamuita mkazi kwa chefu yake. Wewe mkumfuata mumkongo anaingia mwipango. Anaingia mwipango. Bwana yako ni waje. Bwanangu eko mfupi wa mweupe hivi. Achukua mbele. Eko mfupi hivi wa kichwa kinene. Ah, wa mweupe. Mfupi hivi kichwa kinene. Mfupi sana kinga, ba kichwa kinene mweupe. Papa, njoo leo mimi niko natafuta. Sasa mama na wewe. Hii mbinga ya mrefu yako hii. Ndio mara sema Biblia iko complicated. Mwanamke mrefu.
Mais ukapata bwana mfupi. Papa, ile ina mambo yako. Mimi nakufuata ndio. Kama ina mambo yangu sio ulikuwa kunyulizia nini? Eh? Unasema kama ina mambo yako ulikuwa kunyulizia nini? Unasema yako mfupi wa kichwa kinene. Ndio. Unaicheka? Baba ni mafupi na bo. Ah! Sasa bo, bwana bwana anakuonesha sema huku cha kukaji. Papa, mimi akunyonesha ananiambia kipapa. Anatokea tu kufika, alikuwa mkazi anafika, ananiambia ke bana muita tena ku telefoni. Asema bana muita ku kazi. Mimi nasema yeye ana kazi papa, haina kazi tena. Mimi namfuata. Namfuata kwa mkongo mimi namuona anaingia pa hii pango. Mimi namuona anaingia. Mimi najua kama yuko huko mwi pango. Bo. Mama. Mimi naombaka Mungu. Ndiyo papa. Mimi nishimiaka sauti ya Mungu. Na pale baliana njikia na ikritini. Mishezu kufanya. Mimi naona for example mamba. Uni mamba nafuchama kumkonga ya kiboko. Nyoka hivyo nabatafuta. Mimi simuoneshe nyoka asema oh, aina mamba ule ni makaka yako kumkonga ya kiboko. Ili nakumbele ya Mungu, mimi natenda zambi. Papa sinjo ile mimi niko natafuta unyoneshe, unyoneshe papa. Sasa kukuonesha mama wewe unaendea joy ile unatafuta mkoone. Sasa mimi mwile mambo yote nikakushonte ya please report. Aba bote bote ni balogateri yangu. Sasa kama mimi nakushonte mimi nasema sana bwana yako ana frequentaka par exemple mwi mlango. Kesi na monetere papa. Mimi sina lazima ya interest yako. Mambo yote kop ni kala kama kile sera mon intérêt. Intérêt yako? Eh. Aba shiba locataire yako papa. Eh. Shiba locataire yako? Eh. Itakupasha leçon ya kwanza kukutia ba locataire benye kwa na akili ya sawa. Sasa wewe ulitoka kwako. Unakuwa kwako nifokea mimi. Milango ya mingi. Tafuta mlimu mbwana yako. Tafuta mlimu mbwana yako. Papa, no, papa, pardon. Jo unaeka mokibengo. Unaeka mokibengo. Pardon, pardon. Mina kisike sasa ni makadi ya, makadi ndosha ni bamba papa wangu. Makadi ndosha ni bamba, tuna mwanamke mikami na mubamba hapa. Sijuu papa. Ni makadi ndosha ni bamba. Ni makadi ndosha kubamba. Wiwi, unisame papa yangu. Bwana yako nasema ni mfupi. Kwa kichwa kinene. Papa. Mumba wale ba mingi mshetu kusonta mwa wale mwingine ye eko msegini mfupi kichwa kidogo. Papa ya kawii anaingia paka hapa sasa, anaingia paka hapa. Alisha kufala aje. Papa wangu, eh? Wewe kama ulimuona shuni shonte tu haya unishonte mimi. Ule mwanamke ni Sara. Eh, ndio jina lake Sara. Yeye anajinishi. Papa, Sara anajinishi. Kama anazidi, eh? Anapata leo. Chonga. Anapata leo. Chonga pata akili moyo. Uko na demi franc pale. Uza mainite. Papa, mainite ya nini baba yangu? Mimi namuona. Mimi namuona na macho yangu anaingia papa wangu. Yana sema. Unasema aone wana demi, niuza mainite. Makuta kupaka mtelefoni. Iko mtelefoni? Wewe makuta yako wewe banza kwa kama mkuu na mambo yangu wewe unatembaka na makuta kumkono. Wewe yako ndeka mtu. Leta telefoni. Nika toshe makuta. Chonga kwa basi. Unasema ni uko mfupi kwa kichwa kinene. Mfupi. Mumpango mfupi wa kichwa kinene. Mumpango mfupi wa kichwa kinene. Mwenye mpango yangu munene. Munene? Papa, ana munene. Eh, ni kichwa cha kinene. Papa, shunyoneshe kwa babangu makali. Twende. Mfupi wa kichwa kinene. Unasema wewe jina wewe nani? Eh, mimi jina wangu ni Angel. Jina wangu unasema jina nani? Angel. Angel. Wewe jo perdante. Eh? Papa Manseba. Chuchuka mbele tukunaenda mambo pole pole. Unakona hivi niambi unaona. Unasema wewe ni mama Angel. Wewe jo perdante du jour. Wewe jo napotesha leo. Mama. Eh. Marchandise ya bani. Marchandise gani papa? Awiye ni onaka. Atashukumu yako. Awiye ni onaka. Mimi nakuwa kutafuta kama ni makuta yangu ya nyumba. Kama kuko mambo mengine. Unashakufanya yule bale sema sasa or la roi. Unashakamata marchandise unaingisha mwe de se no déclaré. OCC aya contrôler. Ofida aya pika licho. Unaingisha ile sema unaingisha kubilanga. Uyi bwana vina mwanaka bwana kwa anaingia kwa kibengo anamkeke papa Bayer achachi ni presidente kama civilité. Meleo huyu mama kuna fuya manchozi kuro. Aslamu kuna mfuya kuro. Mama si u comprends de mimi ndo nafaka kusema hapa. Mama wewe acha, wewe acha. Wewe mama, wewe ndio kuna kuvuya. Nini?
Vandumba vandumba yo matata yo moto sala vandumbe za yo nzambe tata mere miu samina kuya vlo ranjo nitafuta mimi ni leta sasa
Unaona mie, mie vina kalaka pana Mungu wanaenda kumbingu. Mimi natokea na kanisa bali nipakala majifu. Unashikia? Mimi nakala mimi na razone. Unakala unaenda kwambia bantu vile mimi nakalaka mwisho. Mimi nimesha kuipaka wewe nini? Mimi na mama, aonye via mie hivi nikalaka. Mimi na kunywaka lutuku. Hebu ni metrizaka na citro. Misha kujiperdra kami. Unakala unaenda kwambia bantu vile mimi bakinyeke mupeto mama. Utanizala. Angalia papa. Angalia wewe mimi siyo kama mama yako alipitaka mkulu kani mkulu mubaya tosha kitu sasa wewe. Hapana usiniambie vile. Na mimi na watoto usiniambie vile. Unaenda tangaza kwa bantu. Ni bulaa ni kula boni ni wewe. Mama yako ya boys ni mambo tena ya kwenda kuikalisha bantu kubelezea. Si ni antevoir toko msamuto nasema wiko mwezi. Hebu unishakwambia bantu mkartie humu bakinyane banyake mimi mupeto. Iku abantu bananja kwa bainosa wapi na kufurahisha. Unaniona mbeleje? Angalia. Wewe mtoto misho kana mtoto wa nani? Kama ni mtoto wa kabila gani? Sura yako tu mtu akiona naona bwezi. Niko na sala motema. Na sala motema ngai. Mama. Niko nacheza na mimi niko nakuuliza. Kama mama yako sikujua kukufundisha. Mimi nakuonesha sema bakinyeke mie mpeto vile niko hapa. Angalia. Utanizala mwingine, unakuonesha. Utanizala hata wala mbili paka wa hivi, mimi nakuonesha. Usinikotole mimi nakuonesha. Kile wenda kaambia bantu kile banjo mimi nando. Hivi wewe uko na bisi hapa. Ni model mwana bale ba mwisho ndio yeye iko na confirm. Unyambie Isa moyua mimi nile ba. Mimi naweka banyeka majif. Junya mbia bale bantu wana shunguluko mbalaba na mamfrimi na mavuvuzela ke mina tokea o kanisa. Bo unyambia, bo jubo na choma wa inonsa. Kama ni nichomo tenizala we. Angalia mii maneno yangu wiko mwishi. Upande usuke wiko mwishi. Wewe unekalaka muyimpango. Mama, ebu uku mkinyo nguvu we. Wewe unekalaka muyimpango niko nakulika. Ule mkinyo nguvu. Unekalaka muyimpango. Wiko pika bana kuna katika asumu. Unyambia umunezu fanya, abantu bana fanya gardi mbalabala bushiku. Et puis amuiwa wale bantu wanakalaka mu quartier. Mama bana choma ba inonse mashiku. Bana choma ba inonse. Mina baka na wewe. Mina baka na wewe. Niko paka tunakanika mangoo mumpango kaputula kana hapo na beba na kaputula kami mama yako utafanya nako nini? Misha kuibaka wewe. Takuiba nini wewe? Wewe mweze. Niko ngoko nini misha mimi. Mama usinisemeshe mimi mtu vingine ha. Mimi mbanza mimi nasema uiko mwezi. Na weka telefoni yangu ya kiloka hapo bali nyuzia kwa nani kasusu na unabeba unaenda nayo mwezi. Mwezi. Chigasa kulo na vipi? Mimi nikuibe wewe telefoni. Wewe niba telefoni yango. Mama yenye radio mnyumba una nayo. Tele una nayo hapo nikuibe wewe telefoni. Niba telefoni yangu ya kiloko. Ah, mtu kae kule. Una utasemesha vitu vingine. Mimi sio na mwisho hapa nako nilalamikia bush. Mimi sio kuibaka nini? Mama yako na mimba paka kubobola mbona bintu apite musoko na iba tonchovi. Apite musoko na iba tomotela. Wa unashikia sasa. Yana ndio sama mangu. Hapa mtoto wako anapita hapo anasema tembana na infection. Mimi sio bisema yako bana. Mtoto yangu. Ah, acha bila bintu. Tupendane vitu vajima. Mimi ambaza niko na mtoto wa infection. Ah, wewe mambo wewe unasema na kwa radio. Kalina wangu mije. Ah, umutungise no.